mazuri. Haya, kuku ni jamii ya ndege, samaki jamii ya nini? Samaki jamii ya meli. Tuli hapa hapa, nakupa swali la uzushi. Kuna vifaa vikienda vinatoka moshi. Ndio. Ukiendesha gari linatoka moshi. Sasa. Pikipiki linatoka moshi. Ndio. Bajaji ukiendesha inatoka moshi. Ndio. Mtajia kifaa gani kikienda tu kinatoka moshi? Mchaga. Mchaga. Ah, toka moshi. Okay, bwege ni mchaga. Sasa utaki. Wewe bwana mchaga kifaa. Sasa si, sasa toka moshi. Eh? Kumbe ndo na maana.